Roslyn Ondiek. Alphonse Makoha Makacha. Ndio mheshimiwa. Mnashtakiwa ya kwamba mnamo kati ya tarehe 10 mwezi wa 3 na tarehe 20 mwezi huu katika mtaa wa Kileleshwa. Ndio. Mlipanga njama ya kumuua bwana Ondiek Nyuka Kota ili mshtakiwa kwanza ambaye ni mke wake aweze kurithi au kupewa mali ya bwana Ondiek yote na pesa za insurance. Na mmefikishwa hapa mara kadhaa mkikanusha mashtaka. Leo mnakubali ama bado mnakataa mshtakiwa wa kwanza? Nakataa mheshimiwa. Na wewe mshtakiwa wa pili? Hata mimi nakataa. Kiongozi wa mashtaka mashahidi wako. Mheshimiwa, upande wa mashtaka uko tayari kuendelea na kesi na mashahidi wako wote wako. Na ukweli wa kesi ni kwamba washtakiwa wote wawili walipanga njama ya kumwangamiza bwana Ondiek Nyuka Kota ili mkewe aweze kupewa pesa na insurance 50 million. Ambaye alikuwa na life insurance yake na achukue na mali nyingine yote. Na mheshimiwa aliwahi kutafuta watu ambao ni wakora ili waweze kufanya hiyo jambo. Lakini kwa bahati nzuri wale watu ambao walikuwa approach walikuwa ni undercover officers wa DCI. Hivi leo tuna mashahidi na kuna exhibit ya zile pesa down payment ili ya kuonyeshana kwamba walikuwa wataka bwana Ondiek auliwe. Na ukiwa unajua kwamba wewe ni shahidi na uko hapa ndani ya koti, naomba utoke nje. Majinango kamili? Ah, Chevi Masandugu. Wewe ni wa dini gani? Ah, mimi ni wa Chisaswina. Shigai, inua juu. Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Chevi Masandugu. Mimi Chevi Masandugu. Na haba ya kwamba? Na haba ya kwamba. Maneno utakasema mbele ikoti? Maneno utasema mbele ikoti. Ni ugweli. Ni ugweli. Ugweli mtupu. Ugweli mtupu. Zuri. Anza kukufahamisha mahakama, majina kamili, unaitwa nani? Ah, mimi ni ofisa Chevi Masandugu. Mimi ni officer wa TCI, niko station pale Kiambu Road, Department ya Crime Prevention Unit. Unaweza kuelezea kati tarehe 5
na tarehe 7 ya mwezi uliopita ni kitu gani tokea ambao unauza na kesi? Sasa nilikuwa tu pale mtaani na ronja raha pole pole. Alafu mrasta moja akakucha akaniambia ati natafuta mtu aleftishe mtu. Hiyo ni kusema nini? Anataka mtu asindikishwe kwa baba, mtu auliwe. Ndio. Nikamwambia don't worry, mimi ninafanyanga hiyo kazi, mimi nawauanga kama mosquito. Ndio. Akasema hata yeye si client original, wacha aende aite client original. Akakucha na mwanamke mwingine mweupe wakisimama hivi next to each other wanakaa zebra crossing. Sasa huyo mwanamke anamaanisha nini? Ni mmoja ni mweusi, mwingine ni mweupe, sasa ni kama zebra crossing. Okay, endelea. Sasa huyu mama huyu mama akanionyesha picha akasema huyu anaitwa Ondiek ni mzee wangu, ukimaliza nitapata bima yake ya 50 million na ni mtu ako na properties, ni mtozi, ni zungu. Haya nikamwambia ina shida, nikamwambia lakini kwanza wanipatie down payment ya 300,000. Ndio. Alafu na wani point in the right direction mali msee yuko. Ah mama akasema pesa is no problem. Problem is how to abuse it. Akatoa taslim 300,000. Akanipatia. Nikamwambia sawa. Unajua hii time yote na warekodi hawachui chini ya maji kianda cover. Ndio. Yeah. Nikamwambia sawa, hiyo haina shida, wacha hiyo ni kazi haraka haraka. Nikakimbia huyo ndiye alikuwa kwa hoteli. Nikamuonesha picha. Unajua huyo mama akasema ah ni bibi yangu nampenda sana. Nikamwambia wewe uchui. Huyo anataka kukuangamiza kukumaliza. So vile tutafanya uende uchifiche. Alafu taendelea kukomunicate. Mimi nikakimbia kia Michael, nikachukua mbuzi, nikachinja, nikaweka kwa kunia, nikapaka tamu hivi nini nini, nikapigia simu nikawaletea. Nikamwambia basi mzee yako ndio hiyo hapo ndani. Ah mama akafurahi. Akapiga simu. Alimuita wanyama wengi. Hiyo ng'ombe imeenda, hiyo ngamia imeenda, hiyo ipopoto masi imeenda. Akifurahi. Taya alikuwa anaambia nani? Nilichunguza alikuwa anaongea na ndugu yake. Ndio. Basi sasa wanapanga vile wataanza kuronja mali. Ndio. Ya mzee. Nikamwambia haya ile balance iko wapi? Akanitolea 300 hivi. Chap. Ndio nika signal wenzangu tukakamata. Watu ambao mlai kuwashika. Ambao alikuwa njama ya uwe bwana yake. Wako hapa? Ndio hao. Huyu rasta ni Magwa na huyu ni bibi ya Ondiek. Umesema kwamba hapo ulipewa down payment. Yes. Ungependa uangalie hizi pesa na ueleze mahakama kama hizo ndizo pesa ile ambayo ulipewa. Kabisa hata hizi hapa bank zilikuwa tu hivi. Na ungetaka kutoa hii pesa kama exhibit katika kesi hii. Kabisa. Nyatu mheshimiwa kwa ushahidi. Mshtakiwa kwanza una swali kwa shahidi. Ndio, uliza. Nikuulize hivi, ushainiona mali? Silikuona hiyo siku ulikucha. No, unasema mimi nilipanga njama. Ulikuwa kwa hii njama mimi nikipanga kweli? Sasa si mimi mnulini approach nifanye hiyo kazi. Mugiwa na ira hasta mwenzako. Unanifananisha. Mheshimiwa sina swali lingine. Na wewe mshtakiwa pili? Ndio niko na swali. Uliza. Hata kafa. Nakuuliza namna hivi. Wewe kwa nini unakuja kuambia mahakama urongo na wewe hili hali ndio mlipanga na huyu mama? Kuua huyo mzee. Kwa nini unaambia mahakama uongo? Hata sijawahi waona before, hata ondie nilimchua after mnipatia gasi ya kumuua. Tuna shahidi mmoja. Asante sana. Wanje bio officer JB unaweza tukaa chini ama utoke uende. Officer ata nyoi ndefu. Huyo ni officer. Unasikia yuko undercover? Oh. Chini ya mawe yeye sindia. Uno nienda kama wale askari ambao huwezi kutambua. Anoi ndevu. Oh. Ya. Yeah. Oh. Majina yako kamili? Naitwa Bishop Dr. Josephat Njoroge. Bishop wewe ni Mkristo? Mimi ni Mkristo. Inua hiyo. Ndio. Tutia maneno nyuma yangu. Mimi Bishop Joseph Njoroge. Mimi Bishop Dr. Josephat Njoroge. Na hapa ya kwamba? Na hapa ya kwamba? Maneno takasema mbele ya igoti? Maneno takasema katika mbele ya igoti? Ni ukweli? Ni ukweli. Ukweli mtupu? Ukweli mtupu. Nzuri sana. Asante. Bishop. Yes. Eleza koti majina yako kamili, unaitwa nani? Majina yangu naitwa Bishop Dr. Josephat Njoroge. Bishop, kanisa lako liko wapi mchungaji? Kanisa langu liko Njiro Kangundo Road hapo kwa barabara. Kanisa kubwa la ghorofa. Uliwahi kumfahamu kama mshirika wako? Ulimjua? Nafahamu kabisa na kumjua. Na uliwahi kusikia alikuwa nini alikuwa ameshikwa? Nilielezwa ya kwamba alipatikana akiwa anapanga njama za kuua mume wake ambaye ni Ondiek Nyukakwota kwa sababu ya fidia shilingi 1000 milioni 50. Na watu hao watu wamekuwa ni washirika wako? Wamekuwa ni washirika kabisa. Na Bishop, wewe kama mtumishi wa Mungu, ndio ningependa uelezee koti hii, ni jambo gani ama ni kitu gani kinasababisha mke wa mtu
afike kiwango cha kutaka kuua mume wewe ili aweze kupata pesa. Ningependa ufafanulie koti iweze kuelewa. Kitu ya kwanza, kuna tamaa. Tamaa. Tamaa imeingilia mwanadamu kwa njia hata kuwa sio shida. Ndio. Sio tu bwana. Unakuta kwamba bwana anapangia mke wake kwa sababu mke yako na kazi nzuri na anataka anasema anakaliwa. Ndio. Sasa anapanga kuua yule mke. Mke naye anakaa na mume. Unakuta kwamba naye anaona wako na mali na anaona hii mali ni akienda tu nitapata raha ya kukaa na vijana wadogo. Kwanza wanawake siku hizi na wanaume wanataka hawa vijana wadogo wadogo wabaki na mali wakitembea na hizo. Nimekutwa na hizo ma cases. Waswahili walisema tamaa inaua fisi. Nao maandiko matakatifu yanasema kwamba tosheka na kile kidogo unapata, mwishi maisha marefu, tuishi kama jamii. Yeah. Huyo unayesema kwamba alikuwa ni mshirika wako mama. Yes. Yuko hapa kwa koti hivi leo? Namuona pale na ameniaibisha sana sana kama bishop. Nyaa tu mheshimiwa kwa hiyo. Mshtakiwa wa kwanza una swali? Ndio, nina swali. Uliza. Pastor, mimi ni mtumishi wako. Na unanijua vizuri sana, mimi huwa nakuja kanisani kila siku na hata fungu la 10 inakuaga kwa. Unaweza amini mimi naweza fanya kitu kama hiyo? Kondoo wewe kulingana wewe mshtakiwa. Ushahidi ambao umetolewa kwa kweli kabisa, hiyo kitendo umekitenda na inabidi utubu hiyo dhambi kabla Yesu ajarudi. Mheshimiwa, sina swali lingine. Na wewe mshtakiwa wa pili una swali? Niko na swali. Uliza. Ulisema hapo mbele fisi ndio yuko na tamaa. Between mimi na huyu, nani fisi? Nyinyi wote wawili. Ah, ulitaka pesa, alitaka pesa. Sana sana fisi ni hizi. Ndio. Mimi sina upaya na yeye hata kitoko. Mimi sitapanga kitu kama hicho. Sitakubaliana na hiyo sababu ni jambo isiyo nzuri kwa jamii ambao tunaoishi. Watoto wetu ndio wanatuangalia maisha ya baadaye. Oh. Eh. Siku ile najua hiyo siku pata tefrendi. Tuna shahidi mwingine. Tuna shahidi mwingine. Asante sana Bishop. Nashukuru. Asante Bishop. Na siku hiyo tarehe 7, afisa ambaye alikuwa ni undercover kwa DCI. Ndio. Tarehe hiyo tayari alikuwa ameenda kwa Michael. Ndio. Na akanunua mbuzi na akaweka kwenye gunia. Ndio. Na akamwaga damu juu. Kweli. Ili apelekee huyo mama. Yeah. Sasa hiyo nini, mlikuwa wapi? Sisi alikuwa ameback mbali kidogo. Iko na kamera yeye. Yeah. Alafu sisi alikuwa anaona kila kitu ndani ya gari. Kisha kafana ikawa namna gani? Fili alionyesha hiyo mama hiyo gunia, hiyo mama alifurahia sana. Baka iko simu alipiga, baadaye si aligundua ilikuwa anapigia ndugu yake. Akamwambia ile mtu ile gunia imekufa. Hiyo bonde imekufa, sasa sisi atabonda raha. Baka nashindwa. Na baadaye alifanya kitu gani? Sasa ndio sisi alifumania. Kabla alitoa ile pesa ilikuwa imebaki hiyo balance ya 300,000 akampatia ofisa yetu. Akampatia? Ndio. Akawaelezea kwamba ndio siku hiyo anaenda ku No, hold my phone. Yeah? Simu yangu imeibiwa. Ilikuwa hapo kwa bag. Yeah? Simu yako? Yes, simu mbili zimechukuliwa hapo kwa bag. Na kama ma simu kila wakati. Wewe unaenda wapi? Naenda kwa msalani. Wewe. Yes, ndoi. Ndoizi. Mimi ni tasha. Nilikuwa naenda kwa tasha. Wewe ngoja. Kwani pocket wako ndani ya koti? Hizi ni simu zangu. Ngoja. Hiyo anakaa. Wewe nilikuwa naenda kimi. Wewe ngoja. Wewe mzee. Unakuja kotini kuiba. Hebu mwekeni ndani tuendelee na kesi. Mfungie huko wewe askari. Wewe askari. Tumchoma wapi tile? Wapi tile bwana? Huyu tuchome bwana. Nikameni kama tangwe. Unachoma huyu. Huyu tuchome mama, huyu tuchome bwana. Yako. Wewe mwenyewe hujamaliza kesi yako. Wapi tile ndugu yangu? Leta tile na mafuta. Wewe. Si ungoje umalize kesi yako. Tena mzee unatakiwa ujue kwamba ukiona mtu amefanya uhalifu, hapana chukua sheria mkononi. Mchukue, ita polisi, polisi wampeleke mahakama, mahakama iamue. Si wadai ni huyu. Watu ambao mliwahi kushika wako hapa mbele ya koti? Ndio. Nani na nani? Iko hii rasta ndio ile mtu alifanya, alitafuta ile ofisa yetu ndio afanye mauaji. Alafu huyu mama ndio bibi ya Ondiek. Ni hapo mheshimiwa kwa ushahidi. Mshtakiwa kwanza una swali kwa shahidi? Ndio, nina swali. Uliza. Madam, uko na bwana? Ndio. Uko na watoto? Kabisa. Wewe za kubali kuwa bwanako kweli kabisa, mtu ameishi naye vizuri, amekupatia kila kitu kwa nyumba na amekuweka vizuri. Unaweza kubali kumuua? Mimi siwezi. Hiyo swali uliza wewe mwenyewe. Mbona anafanya kitu kama hiyo? Kwa sababu mimi sikufanya kitu kama hiyo. Mheshimiwa, sina swali lingine.
Na wewe mshtakiwa wa pili? Eh, niko na swali. Uliza. Madam. Ndio. Wakati hii mambo ilipangwa, wewe ulikuwa? Mimi sio kwa. Very good. Kwa nini unakuja kueleza mahakama urongo? Sababu afisa yetu alikuwa na wewe kuanzia mwanzo. Wewe kitafuta, wewe kiendea mwenzako, nyinyi akimpatia yeye pesa, kila kitu. Wewe ndio ulinipatia pesa? Hapana. Sina swali lingine kwake mkinini. Tunaye shahidi mwingine? Mheshimiwa, tunaye shahidi ambaye ni wa mwisho upande wa mashtaka, ambaye ni bwana Ondieki Nyukakwota, ambaye ndio mume wa mshtakiwa wa kwanza. Majina yako kamili? Naitwa Gideon Ondieki Nyukakwota. Wewe ni wa dini gani? Mkristo. Haya, rudia maneno ya nyuma yangu. Mimi Ondieki Nyukakwota. Mimi Gideon Ondieki Nyukakwota. Na hapa ya kwamba. Maneno atakayosema mbele ya hii koti? Ni ukweli. Asante. Unafanya kazi gani bwana? Mimi ni mwanabiashara mashuhuri. Na kuishi unaishi wapi? Kwa wakati naishi Vasa. Naishi kwa tent karibu na bahari. Just next. Nikikaka kidogo nashika samaki na ninatengenezewa. Nini fanya uende na Vasa? Huko nilikuwa kwa hoteli. Ndio. Afisa akakuja akaniambia kuna watu wamekupangia njama. Akanionyesha picha. Ndio. Video. Ananionyesha huyu namjua, nikasema mimi namjua huyu. Nikasema mimi namjua Roslyn, mimi namjua. Hii nyingine na manywele huyu namjua, mimi namjua. Nikaona akipeana pesa ili nimalizwe. Na unajua ni kwa nini alikuwa atafanya uuliwe? Ati mambo ya buy my insurance. Ndugu yangu kichukua insurance, life insurance. Usiache mtu mwingine ajue. You never know. Alijua kwamba nimechukua life insurance, alijua ya kwamba she's my third wife na niliandika yeye kama beneficiary. Ndio kajua sasa mshenaacha kumwairisha. Na hao watu wako wapi? Ule alikuwa bibi yako. Ule aliyekuwa bibi ni Roslyn, ndio huyo. Huyo unaona nyeupe? Hii ingine unaona mweusi kama usiku tatu, ndio huyo. Nakwa, hiyo manywele, unamwona? Na mimi namwambia wewe kweli saa hii. By the power given to me, I now declare Makoa. Na Roslyn as husband and wife. Makoa, you can kiss your bride. Wow. Wewe. Kiss your bride. Mshtakiwa kwanza una swali kwa shahidi. Ndio nina swali. Uliza. Haya mume wangu, nikieleza hii mahakama. Usiniite mume wako. Wewe ni mume wangu kwa sababu mimi nakupenda mume wangu. Niko Vasa. Okay. Nani atunapenda nani? Nikieleza hii mahakama. I saw you. You wanted to kill me. Sio mimi, nikieleza hii mahakama kuwa ama bibi zako wengine ndio walikuwa wamenipangia njama ndio wabaki kwa hiyo boma, naweza kuwa nasema wewe unachema wangu. Naweza kwa kufanya hivyo kweli. Hata kwenye mimi nakupenda. You're a green snake in the grass. Unalia nini kulini class? Kulini class wewe, unalia nini? Wewe mzee. Masha, si unyamazi. Ona, kinalia nini? Wewe, pengine ni emotion imemshika, wewe unamtakia nini? Nabeleta bibi yako. Taki chapa kwa ufikirie vizuri. Sitaki, unalia nini? Una maswali wewe mshtaki wa pili? Niko na maswali. Uliza. Pana Ondieki, nikieleza hii mahakama, wewe ndio ulikuwa unataka kuua huyu pipi yako, ndio umekuja kumtenjia, atakuwa naeleza mahakama wao. Mako unasema uongo. Police station hata uliposhikwa, ulisema unataka kuniongeleza. What did you tell me? Ya kwamba ulipromisiwa unapewa gari yangu ya four wheel na ukapatiwa 200,000. Si ni kweli? Ni kweli. Yes, mbona? Ni kweli, mbona unasema? Ni kweli. Basi kweli. Ni kweli. Ulipewa nini? Sikupewa mheshimiwa. Ilikuwa apewe, four wheel drive. Ilikuwa nipewe lakini sikupewa. Lakini 1200 ulipewa, si ndio? Ni kweli, ni kweli ya uongo ya ukweli. Tuna shahidi mwingine. Mheshimiwa mashahidi wako upande wa mashtaka wamekushona baki na muzo. Washtakiwa. So you are on a canago akanona go to na baza. Wewe nenda tu kule unataka. I'm on holiday. Kwenda kule unataka. Yes. Funga watu. Yes. Washtakiwa. Nyinyi washtakiwa ndio nawaita. Ndio mheshimiwa. Koti inaonelea mna kesi ya kujibu. Bi Roslyn Ondieki, unafanya kazi gani katika ujenzi wa taifa? Mimi nifanya biashara. Biashara ina gani? Ya kuuza nguo za wanawake na vibeti. Na unaishi wapi? Naishi Kileleshwa. Unaishi Kileleshwa. Endelea na kujitetea. Mheshimiwa, sina kitu, sina la kusema, naomba tu mahakama iamue. Utanyangwa jitetee. Wewe mshtakiwa, wewe. Wanakumbuka. Wewe mzee.
Wacha, inategemea mtu hali ile iko. Sasa wote mlazimisha aongee. Wewe mbona ujionei huruma? Unaitwa nani wewe? Alphonse Makaki atoti makoa mheshimiwa. Unafanya kazi gani? Kasi nafanya shamba pole lakini sasa hivi nimewaacha kitoko kwa sababu nimesimamishwa mheshimiwa. Na unaishi wapi? Keleleshwa. Kileleshwa kule kwa ule mzee ametoka hapo? Eh, mheshimiwa. Wewe ni shamba kwa ni shamba pesa hapa ni kuota mheshimiwa. Kwa servant kuota. Endelea kujitetea. Eh, mheshimiwa, hiyo siku kusema ukweli. Unajua hiyo nyumba inakuanga na mama mkali sana. Na huyo mama sio mwingine mheshimiwa, ndio huyo hapa mheshimiwa. Lakini ole sate ni mheshimiwa, huyu mama alikuja kaanza kunipembeleza, kunipatia 50 pop, 100, 1000 na mnaifu na mnaifu mheshimiwa. Kumbe alikuwa ananileta karibu mheshimiwa. Akaniambia anataka tupange plani mimi na yeye mheshimiwa, niende nimtafutie watu mheshimiwa ili afanya nini? Manyulie msee yake ndiye atawale ile pesa ya msee yake ambaye ni 50 million mheshimiwa. Hebu niambie manyulie ni nini? Kwa manyulia ni kuenda kwa papa mheshimiwa. Kukufa. Yaani kuua. Kuua mheshimiwa. Endelea. Mheshimiwa hapo na hapo mimi nikafanya nini? Nikasema niwaache niende nifanye nini? Nitafute hao watu mheshimiwa. Mimi huyo tukaenda nikatafuta watu baba nikaleta mheshimiwa. Kuleta mheshimiwa. Kumbe kuna kichana ambaye pia tulikuja kuchoa mheshimiwa. Yeye kumbe ni undercover mheshimiwa. Kitoka huyo kichana kumbe akakuja akatuambia yeye ni askari na ametushika kwa sababu ya kukulaimu nini? Kutaka kuua bwana ya huyu mheshimiwa. Mheshimiwa, kulingana na ushahidi ambao umetolewa hapa. Mheshimiwa, ni ushahidi ambao umeonesha wazi kwamba wote walishirikiana kwenda kutafuta watu kutaka kuwa bwanake. Mheshimiwa, huyu ni mume wa mtu, mume wako, bibi yako, umekaa naye. Alafu juu ya pesa, tamaa ya pesa, kama vile bishop alivyosema. Tamaa inakuingia. Inaona ni heri ubaki na hiyo mali, huyo mume wako akufe. Ni makosa makubwa sana mheshimiwa. Na visa vya aina hii vimekuwa vingi sana. Upande wa mashtaka, unaomba koti wachukue hatua kali sana sana. Huyu anyongwe mheshimiwa. Washtakiwa? Huyu anyongwe. Washtakiwa? Washtakiwa. Ndio. Sheria iliyowashtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 313 sheria za nchi hii. Natakiwa mfahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote yule kupanga njama ya kumuua mtu, yani kutoa maisha ya mtu mwenzake bila kisababu. Mama, wewe unashikwa na tamaa ya kwenda kumuua mume wako juu ya pesa. Na kulingana na vile mzee anasema kuna kile alikuwa anakunyima na kuangalia vizuri. Na hata nikikuona uko katika hali nzuri sana. Ni maki. Koti hii imewapata na hatia nyote wawili ya hiyo kosa. Na wewe umefungwa kifungo cha miaka 7 na wewe kifungo cha miaka 7. Pia mimi 7. Unasikia naongea lugha gani? Mheshimiwa, niko na watoto nyumbani, naomba msamaha. Unasikia? Ukifanya kitendo ulikuwa unafikiria nini?